Mkubwa, utagongwa na gari mkubwa. Message ni gani bro? Kidari nini bro? Tunataka justice. Ah, sio hai kwa mimi kupata hivyo. Justice kwa wase. Justice. Na kwaje big man? Kukiti? Wewe sasa unajua kuomboka wewe. Hakuna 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 mwavuli extra ya mheshimiwa tuzichinge kama watu wa media. Hiyo ndio nasema. Bazu, unafuata umkinge, mweke mwavuli mkinge. Hivi ndo niko dead. We want justice. Msaidie mwavuli moja. Bazu, cheki mkubwa, msaidie na mwavuli hiyo karatasi isi nini? Isivutike. We want justice. Cheki bazu. Mkinge na mwavuli hiyo karatasi isirarume. Mkinge. Ndio nasema hata Senate wasi wako na power ya kusema justice ifanyike, unaona? But the right way ya kufanya hizo justice. Yeah. Fungua hiyo. So guys, this is Cop Shakur. Cop Shakur is protesting outside the parliament with a clear message that he wants justice for the fallen soldiers. As you can see, this is one of the police officers trying to block him right there. That is Cop Shakur mwenyewe. And it's raining heavily right here, man. The message. Remember, Shakur is a police officer that was protesting, that was rejecting the finance bill publicly. Akingwe, akingwe na mwavuli. Kinge na mwavuli. Akingwe na mwavuli. Bosi, si mumsaidie na mwavuli moja tu ajikinge nao, karatasi ibaki ikiwa ni
kuna mheshimiwa hapo wa Mumias. Musia sauti. Nikimsaidia hata na mwavuli ajikinge hiyo message. Kuna ndugu yake afisa alikufa kama wewe. Afisa kama wewe ndugu yake aliuliwa. Hataki tu hapa hivi kondoleo. Kila mtu akilia hapa nani? Kuna masikio? Kila mtu akilia. Peleka hapa. Peleka huko ndani. Mkubwa utakanyagwa na gari. Mkubwa utagongwa na gari. Mkubwa. Na kuokoa mkubwa. Mkubwa anacheza kwa mvua. Wewe. Mkubwa utagongwa na gari. Hii ni media baba. Sasa unasema mimi ndio utakanyangwa. Utagongwa na gari mkubwa. The guy. Huyo mkubwa mzee ni polisi. Si pia ni wakubwa kivi yetu. Si ndio? Ruta na tunyure Mr. Speaker sir. So guys, Cop Shakur has been arrested and taken to the police station outside Parliament. Anaweza kuwa ndio anatolewa na ambulance.